Mwisho wa siku mengine tunakufunza kwa sababu kuna kitu tunakuja nayo inaitwa talent development. Mm-hmm. Kitu ambacho ni muhimu ambacho huku tunafail sana right. Na pia management nyingi zinafail. Unachukua msanii leo unaanza na yeye kesho. Ambapo kwamba wale wenzetu wa Western na kwingine unachukuliwa unaka kama miaka 4 miaka 5 unapikwa. Ukipakuliwa basi ni msanii kweli. Right. Uko live, right. Unaimba right, writing uko sawa, right. Live performance uko sawa, kuvaa kuongea uko sawa. Sasa hizi nafanya kitu inaitwa talent development. Mm-hmm. Apart from the discipline, the talent and the vision, pia ni kuna vingine tunafunza katika talent development ambayo inachukua miaka moja na miezi sita. Wow. Hapo unafunzwa uvaaje, uongeaje, association na vitu kama hizo. Ili wakati wa kupakuliwa kusiwe na hizi shida shida zenye unasikia huu nilidhulumiwa nilifanywa nini, hapana. Unapelekwa kwa masomo yote, ukitoka unakuwa msanii kamilifu. Ndio maana unakuta wenzetu mapkami wanatoka tu hivi leo wana compete na watu wamekaa kwa game kwa miaka nyingi kwa sababu wana ufahamu. So ndio kitu pia najaribu kuja nayo. All right. Ndio. So far tu umetaja wasanii kadhaa. Ndio. Lakini ni kama kuna new blood ambao ina race sasa hivi. Ndio. Na wako wasanii kama wangapi? Kwa ya kuelewa. Sasa hivi kuna wale ambao umetaja kina Nasha ambao wamekuwa na kina Masai. Yeah. Ni wale ambao tumekuona nao na wameweza kupaa kama pengine naweza sema ni ndege basi wameingia kwenye hewani. Yeah. Lakini kuna hii generation ambao sasa tunai una raise. Yeah, hii generation tuko kama I think kama 7. Sisi wataja wote. Leo nimetembea tu na Ray. Ray Music. Yep. Akona kama mwaka moja hivi atajeleza pia alivyoanza. Right. Lakini lately nimeanza ni kama hii ni mwezi wa 3 hivi nikianza kumuonyesha vitu vile zinafazi fanye. Right. So ni kama 7 bado pia kuna wengine wanakuja. Nam. So hii generation mpya hii ambayo bado sijaitaja ni kama watu 7. Right. Na pia natengeneza pia managers pia huyu ni manager wake nimekuja naye anaitwa Taylor. All right. Sitengenezi tu wasanii, natengeneza pia managers. Right. Na ambao pia nawapatia chenye niko nacho kupata wasanii wawatengeneze jinsi inavyofaa. All right. So natengeneza wasanii, natengeneza pia managers. Okay. Ndio. Tuje kwenye swala zima ili la issue ya msanii unapomtengeneza. Ndio. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vina msanii ambaye anainukia hajui. Ndio. Mmoja wapo ni swala zima la kujiweka vizuri. Kabisa. Hebu tuliongelee kidogo swala la branding. Ndio. Msanii kujiweka vizuri awe katika nafasi ya kuwa anapoonekana mtu anajua wazi kwamba ni msanii. Kwa mfano nikikutana naye njiani huyo bila hata kuuliza mtu nitamuuliza nyimbo zake ziko wapi. Kabisa. Unaelewa? Ndio. Kwa sababu wanasema the way you dress the way you are dressed. Exactly. Alafu pia muonekano wako na unaeleza wewe ni nani. Ndio. Leo hii leo umenikuta sina suti. Ni mtu akupenda kupiga piga visuti kiasi. Oh, ukinikuta nice. Nje kama si hewani hapa nitakuuliza. Alafu ni suti na shati ndani. Utataka kujua natoka kanisa gani. Ah. Unaona? Ama pengine natoka benki gani. Mm. So ukinikuta nimekula t-shirt nina nini nimesonga ama nimeachia nini vitu kama vile utajua huyu ni msanii. So branding kwa msanii ni vitu gani kama viwili vitatu tu kwa kifupi anafaa kuvizingatia labda kuweza kukaa vizuri kama msanii. So